Hi guys, welcome to Peter Ranking Digital Media. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Peter from Peter Ranking Digital Media, and of course I'm joined with Kamba Princess Alias, Queen of the Baby Girls. Okay, tuko hapa mtaani, nataka tupige gumzo kidogo ya swala ambayo imekuwa ikitrend leo kwa mitandao ya internet hapa Kenya. Na ni swala ambayo ina affect, you know, ladies na men. So wakirepresentiwa na Queen of the Baby Girls, nataka atuambie hivi kwamba leo King Kaka, you know, amekuwa kitrend on the internet na bibi na Nanawiti. Inasemekana kwamba Nanawiti miaka 4 iliyopita aliweza kuwa cheated na King Kaka, na King Kaka akapata mtoto nje ya ndoa. Na hivi leo, you know, hatujui kama Nanawiti amekuwa akipika revenge. Hivi leo imetangazwa kwamba ameenda Marekani na amebadilisha majina yote ya, you know, akipata vibali za kwenda Marekani, na akasema kwamba mume wake King Kaka amekufa na watoto wake hawana baba. Hivi kwamba una feel, was it the right thing to do for Nanawiti ama? Okay, siwezi pinga, yani siwezi pinga wazee ya Nanawiti. Ni anajua changamoto zenye amekuwa akipitia kwa ndoa yake, na ikafikia kumfanya atue bwanake kwa majina za watoto wake wote. Yeah. Hivi kwamba as a Queen of the Baby Girls, do you think like Nanawiti alikuwa andakikana akuwe na things, na better things than that yenye amekuwa akipitia kwa relationship? No. Anapitia vitu kama hizo juu bwanake kwanza ni celebrity, vile tunamwonanga nje na vitu zenye anafanyanga, hatuge expect vitu kama hizo, but kitu imetokea ni sawa. Hatuwezi jua kwa ndoa amekuwa akifanya nini after cheating, maybe alifanya lakini akaendelea. Wanaume ni wale wale. Okay. Yeah. Hata kama wanaume ni wale wale, in Kenya kumekuwa na high cases of you know, divorcing na watu kuachana, na this really affects watoto. Watoto pia bringing yao itakuwa iko separate. Unaona? Watoto kulelewa kwa familia yenye haina baba na mama na wako hai, inakuwa si picha mzuri. Hivi kwamba una feel nini imekuwa ikichangia hizi cases mingi za, you know, divorcing in relationships ama in marriages? Obviously cheating, nothing else. Mtu anaweza bandilika na kumwambia vitu, maybe baby sipendi kupikiwa hivi. Hizo ni vitu za kawaida, but mostly yenye uchangia watu kuachana, cheating. Okay. Yeah. Cheating. Do you think like hiyo cheating hutoka kwa vijana sana ama kwa wake? Mostly hutoka kwa vijana ama wanaume. But people online they complain, they say it's ni girls. You know, girls hako na mtu anamvisha nguo, kuna mtu anamvia nini, anamtegezea nywele, kuna mtu wa nails, kuna mtu wa makeup, kuna mtu wa massage, kuna mtu wa KFC. Lakini vijana ukuti hivyo. Ukuti kuna mtu wa t-shirt ama mtu wa nywele. Yeah, wanasema kwamba wanawake wako na mahitaji mingi, hivi kwamba lazima kuwe na sponsors wa kugharamia wa mahitaji. Vijana mahitaji ni nywele tu na kuosha mpira. Okay. Okay. Mostly ni boys huchangia. Unapata boys anaenda na msichana si wa nini yake, ligi yake. Ligi yake. So nikienda na msichana ana ligi mzuri, kifo imeweza, hiyo sio kuchit. Hiyo sio. Okay. Okay, niko in relationship. Apa, tuseme uko kwa relationship na msichana ako high school ama msichana, mostly msichana ako college. College kuna a lot of pressure. But hivi kwa sababu nikuulize, tulize watazamaji pale, mimi niko nimekuoa alafu ni cheat na msichana yuko college, hiyo sio kucheat. Hiyo ni kucheat. Lakini kama umeoa, it ni relationship. Watu wenye wajaona wenye wako kwinje, hiyo hata mkafanyana nini hizo ni sawa, lakini kwa marriage uko na mipaka, upasi kuchiti juu yule ni mtu umemweka kwa nyumba, utaishi na yeye miaka nenda miaka rudi. Okay. Yeah. I'm this person who believes in true love. Hivi, do you advocate for Nanawiti na King Kaka waikosere warudiane kwa ajili ya watoto ama vipi? Zi, watoto si issue. Story ya eti mrudiane juu ya watoto. So warudiane juu ya watoto, mmoja aishi kwa amani juu ya uishi bila amani kisa watoto. Watoto unawapeleka shule, watoto unawalelea, si eti kukaa na baba na mama eti ndio mtoto ataleleka vizuri. Uongo. Mtoto ataleleka most of times, mtoto ukua shule unapata anatoa mambo mingi, anafunzwa na walimu. Kama mtu Nanawiti ata
watoto wake wataenda shule wasome, nothing can happen eti huyu mtoto atakuja kuharibika. Hata mtoto wako na baba anaharibika, mtoto wako na baba na mama anaharibika. Okay, yeah. Tukiangalia pale ukirepresent all baby girls in the country from Mombasa kwenye mababy girls mengi. Mababy girls hapa mmekuwa vipi? Wako poa. Wako poa. Bichi bichi biriani. Kidogo kidogo unapitia kwa Waswahili na kupea biriani kilalo. Yeah. Alafu nina pale baharini unapunga hewa. Kabisa, Mombasa kuzuri kabisa. Ukienda baharini unafanya nini? Unapunga upepo wa bahari. Bibi Komba nikuulize, yule MP Serasia, ni MP ambaye amekuwa kitrend sana pale kwa internet. Juzi ametuwekea picha kwamba ameenda kazawadi mamake vitu za nyumba. Je, wewe feel kwamba uko msichana ukirepresent wake, was it important? Maybe mimi kupatia mama yangu kitu alafu impost online. Na siku nyingine si impost. Siku zingine impost. Maybe sio mbaya juu. Maybe ampata nangi na mama yako sana. Unapata kama mtu Salasi ako kwa kazi, si ameandikwa na gava. Unapata most of times ako na nini? Ako na watu huko anaenda huko. Sasa time yenye napatana na mamake ni ile anapatana kumsalimia hivi, yeye anaenda zake. But hiyo siku ame spend time na mamake. But on behalf of women to your ile camera, ni poa kuzawadiwa kitu alafu nikakupiga picha. Utajisikia vipi? Mimi nimekuja nikakupatia pizza alafu nikakupiga picha nikakurekodi video. Ile iko poa. Wanawake wanapenda kusifiwa. Oh, wanapenda mashow. Yeah, ladies loves. Sio kwa vitu kwa poa. Unamwambia unampenda. Wow, asikia raha kweli. Yeah, that is lady. That is a true lady. Anapenda okay. Kuappreciatiwa kwa everything. Okay. Hivi kama pale mtandaoni kuna makuini wengi wamekuwa kicomplain, wanasema kwamba siku ya Mother's Day ama Women's Day wanga hawakui posted pale kwa mtandao. Je, waona vipi tukiwa tunapost ama we kama queen wao utasema vipi? Okay. Ladies lazima appreciate kama lady yako na mtoto. Mtu yako na mtoto amepitia mengi. Kubeba mtoto miezi 9 sio kitu rahisi bila mtu anayefikiri. Yeah. Lakini Slay Queen vyovyote vile asipostiwe. Siku yake ni Valentine peke yake. Slay Queen sasa, Slay Queen manze. Sawa, sisi ni ma ladies but Slay Queen sasa ongojea. Sema hivi, msina kama wewe huna mtoto, siku yako ya kupostiwa ni Valentine peke yake. No. Lakini wewe Mother's Day huwezi postiwa. Okay, ni positive but I will post my mother. Okay. Yeah. Lakini wewe kupostiwa na kijana Valentine's Day akikupost umemalizana mwaka mpaka mwaka mwingine. Si lazima mwaka uishe, kuna vitu za katikati manze. Okay. Yeah. Hey, kama nini? Kuna maybe bashi yake, bashi yangu ya out tukienda. Okay. Hivi kama nataka uambie King Kaka kitu tukimaliza, umwambie kitu moja. Pengine watu wanasemanga pengine na wito was not her, a right woman. Pengine atapata ka woman mwingine mzuri zaidi. Hivi mwambie kitu moja kumwekari jamaa ya kumkanya. Okay, mimi naweza mwambie kitu. Usikufe moyo bro. Everything happen with the reason. Maybe si mwanamke wako ama it's not your rib. So don't give up. Uendelea na life kama ni yeye atarudi. Okay. Kitu cha mtu ni cha mtu. Okay.